yawezekana unajiuliza maswali mengi sana kuhusu mahusiano ulionayo, lakini hupati majibu. Unajiuliza, je, huyu mtu amenichoka ama vipi? Leo nitakwenda kukupa dalili tano za mtu ambaye amekuchoka kwenye mahusiano, ili umtambue mtu aliyekuchoka kwenye mahusiano. Dalili tano hizi hapa kwa ajili yako. Dalili ya kwanza, hakutafuti mpaka wewe umtafute. Tunajua kwenye mahusiano kuna yale mawasiliano ya mara kwa mara, message ama pia simu. Unakuta anakutumia labda asubuhi, good morning, umeamkaje, unaendeleaje, mchana vivyo hivyo, jioni, siku yako ikoje, na vitu kama hivyo. Lakini unaanza kuona amebadilika. Hakutafuti tena kama ilivyokuwa mwanzo. Alikuwa anakutafuta asubuhi, anakutafuta mchana, anakutafuta jioni, anakuuliza siku yako imekuaje, umefanya vitu gani na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa anaacha hiyo tabia ya kukutafuta. Kila, yani yeye hana muda kabisa kukutafuta, mpaka wewe unaanza kumtafuta tena yeye. Kwamba yeye, mwenzangu, mbona hujanitafuta? Unajua nini nini, yani mambo yanaanza kuwa mengi mengi, yani ambayo hayaeleweki eleweki yanaingia hapo. Lakini ukikumbuka kipindi cha nyuma, wakati mmeanza mahusiano, alikuwa ni mtu ambaye anakutafuta, anataka kujua unaendeleaje, anataka kujua umefanya nini siku hiyo, anataka kujua ulikula nini, ulienda wapi. Yani hivyo, yani anakuwa anataka kujua vitu vyako vingi. Lakini anapokuchoka, ile hali inaisha. Hakutafuti wala hafanyi nini, yani yeye muda wote hana kabisa wazo na wewe. Anza kujiuliza, kwa sababu mahusiano ni mawasiliano. Mawasiliano ndio yanayoleta mahusiano kuwa mazuri ama kuwa mabaya. Kwa hiyo inapotokea changamoto kwenye mawasiliano yenu, tayari hapo lazima uweke question mark kwamba una tatizo. Si bure. Kwa hiyo unatakiwa kujiuliza, na unatakiwa kujua kwamba hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye amekuchoka. Dalili namba mbili, ubize mwingi. Ukifikiria mwanzoni, wakati mnaanza mahusiano yenu, alikuwa hayuko busy kama ambavyo yuko busy sasa hivi. Alikuwa anapata muda wa kutoka na wewe, mnaenda out sehemu fulani, mnaenda kukaa, mna enjoy, mnapiga stories za maisha, labda tutakuja kuwa na watoto wangapi, tutafunga ndoa, labda tutakuwa na maisha fulani hivi, yani ile mipango ya maisha ile mnakuwa mna discuss naye pamoja, anakupa muda. Lakini sasa hivi yeye kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, yeye yuko busy tu muda wote. Yaani hana muda wa kutoka na wewe kama alivyokuwa anatoka na wewe mwanzoni. Kama ambavyo alikuwa anakupeleka sehemu, mnakaa, mnaongea, mnafurahi, mnafanya nini, lakini sasa hivi unaona kabisa hicho kitu hakipo. Jua kabisa huyo mtu tayari ameshakuchoka. Na kama hivyo vitu havifanyi kwako, kama mlikuwa mnatoka auti mwanzoni na sasa hivi hafanyi kwako, jua kabisa yuko mtu mwingine ambaye anatoka naye auti, ambaye wanaenda wanakaa huko, wanadiscuss mambo yao huko. That's why hafanyi tena vile vitu kwako wewe. Kwa hiyo hicho ni kitu ama dalili ya kuonyesha kwamba mtu uliye naye tayari amesha kuchoka. Kwa sababu kama mtu hajakuchoka na mtu anayekupenda kwa dhati, hawezi kosa muda wa kuwa na wewe. Ndio maana wanasema mtu anayekupenda, hata kama ana kazi zinambana kiasi gani, hawezi kosa muda wa kukutafuta, hawezi kosa muda wa kukaa na wewe sehemu muongee, hawezi kosa muda wa kuwa na wewe. Yaani lazima tu atatafuta muda. Ndio maana utakuta labda mfanyakazi ameajiriwa mahali anafanya kazi na yuko busy kweli muda wote. Lakini muda wa kumtumia message mpenzi wake hakosi.
kuna ule muda hata wakula chakula jamani. Kuna zile dakika, siyo wengine wanapewa dakika 20, wengine wanapewa nusu saa. Ule muda upo, hata kama kazi ni ya ubize kiasi gani. Lakini kuna muda, kuna muda hata anaenda chooni jamani. Hawakatazi kwenda chooni pia. Kule chooni mtu anayekupenda ule ule muda atatumia, yuko pale chooni, atatuma hata message. Mama unaendeleaje? Eh? Unafanya nini? Atatafuta tu, yani hawezi kosa huo muda wa kuwa na wewe. Hawezi kosa huo muda wa kukutafuta kwa namna yoyote ile. Dalili namba 3. Atakuwa na kukosoa kwa kila kitu. Unaweza ukajiuliza atanikosoa kwa kila kitu kivipi? Unaweza ukawa umevaa nguo, anakuambia, "Wewe naye. Yaani hiyo ndio nguo kweli umechagua uivae? Yaani nguo mbaya hiyo. Afu siku hizi wewe umenenepa, yani sijui umekwaje kuwaje yani. Yaani utaona tu anaanza kukutoa makasoro, kasoro yasiokuwa na kichwa wala miguu. Na kati zamani alikuwa ni mtu ambaye yani anakuona kwa jicho la uzuri. Hata kama ukoje, lakini yeye anakuona kwa jicho la uzuri. Lakini ukishaanza kuona tu, anaanza kuku. Yani kila kitu yeye anakinanilia, anakiona kibaya kwako, anaanza kuona sijui umekuaje. Yani anaanza kuona mtu fulani wa tofauti yani. Yani nadhani unanielewa. Yani inafika ile pointi kwamba alikuwa labda anakusifiaga ukivaa nguo, yeye anakwambia, "Mama, yani wewe ni mzuri, yani nguo, kila nguo inakukaa yani. Eh? Yani sasa yani wewe mwanamke fulani hivi." Lakini sasa hivi anaanza nakwambia ukivaa nguo, "Yani nakwambia umenenepa huko kama linguruwe. Manguo hayakukai, yani sijui umekuaje." Yani kila kitu tu anakukosoa tu yani. Yani anakukosoa tu. Haya, labda umepika labda chakula kwa mfano. Umepika chakula umempa. Yani zamani ulikuwaga unapika vizuri, lakini siku hizi yani machakula unayapika sijui yakoje hata yaeleweki. Yani kila kitu yeye atakukosoa. Ukishaona anakukosoa kwenye kila jambo lako, uanze kujiuliza, ama ndo ujue hiyo ni dalili namba 3. Huyo mtu tayari ameshakuchoka na hawezi kukwambia jamani. Eh? Hawezi kusema mama nimekuchoka, hawezi kusema. Unatakiwa wewe mwenyewe ujiongeze, ujue kabisa hapa kuna walakini, si bure. Dalili namba 4. Anapoteza hamu ya mapenzi na wewe. Tunajua kwenye mahusiano, unajua mtu ukishakuwa na mpenzi wako, kuna ile mtu anatamani awe na mpenzi wake, anatamani waende mahali wa enjoy, anatamani wawe pamoja. Yani anatamani tu kuwa na wewe yani. Lakini huyo mtu aliyekuchoka, hata ile hamu ya kufanya mapenzi na wewe au kuwa na wewe yani kwenye ile tuseme nini unasema romantic, yani hatamani. Yani kashapoteza hamu na wewe, yani kashapoteza kila kitu yani. Yani sijui anakuonaje yani. Anakuona kama vile yani sio mtu gani yani, kama vile yani jamani nitasaidia niwaelezeni. Lakini yani anapoteza kabisa hamu ya kuwa na wewe. Labda huko nyuma alikuwa anatamani muda wote awe na wewe, anatamani muende sehemu hivi, sehemu zile nzuri nzuri, labda wapenzi wanazoenda, wanaenda wana enjoy huko, anakaa na wewe yani. Yani mambo ya romantic yale alikuwa anayapenda yani, afu kuwa na wewe. Lakini sasa akisha kuchoka, yani kwanza huwezi ukamuona ama ukamsikia hata akwambie, baby labda ndoko kwenye mahusiano hamjaoana na nini, labda unakaa kwenu na yeye anakaa kwake, au unakaa kwako na yeye anakaa kwake." Huwezi ukaona ile anakwambia, "Njoo basi nyumbani, unajua nimekumisi mpenzi wangu, sijui nini." Hamna.
Yani yeye unamkuta yuko busy tu. Tena wewe ndo unajikuta unaanza kumpigia. Hey, jamani baby, niko nataka nije kwako. Siku nyingi kweli hata uniambie nije kwako. Ah, niko busy. Unajua kazi zimekuwa nyingi, kwa hiyo niko busy. Mimi nikitulia tu wewe nitakwambia hamna shida yoyote wala nini. Niko busy yani kuna vitu nakimbizana navyo hapa. Vikikaa sawa nini, mimi nitakuita uje nyumbani. Jiulize. Dalili namba 5 ya mtu aliyekuchoka. Hakusaidii kwa chochote hata uwe na uhitaji. Mwanzoni wakati mnaanza mahusiano, alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anatambua majukumu yake kama mwanaume wako au kama mpenzi wako au kama mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi yani kama vile haoni wala hajui kwamba yuko na mtu kwenye mahusiano. Mwanzoni labda alikuwa ukiwa na shida unaweza kumpigia simu, akakusaidia, yani akafanya jambo lolote kwa ajili yako tu. Ama mwingine, unajua kuna watu wengine waga kila mwisho wa mwezi kama ni mfanya kazi, anafanya kazi serikalini au labda kajiajiri au vyovyote vile. Kila mwisho wa mwezi mwingine ametenga pesa, labda alikuwa anakupa 20,000 kwa kila mwezi. Najua kabisa na mpenzi wangu nitampa 20,000 itamsaidia mambo yake madogo madogo. Lakini sasa hivi sasa hakupi tena ile, na wala hana mpango wote, hata umpigie simu na shida kiasi gani hawezi kukusaidia. Yani yani ni mgumu, hawezi kukusaidia kwa chochote. Hiyo ni dalili ya 5 ya mtu aliyekuchoka. Mtu anapokuchoka, kwanza anapoteza kabisa yani hamu na wewe, anapoteza hamu yani ya kukusaidia, anapoteza. Na kati mwanzoni hakuwa hivyo. Alikuwa hata kama anatafuta minsi nyingine ya kukusaidia. Jua kabisa huyo mtu tayari ameshakuchoka. Jina langu naitwa Yusta Mgaya. Nikukaribishe sana wewe ambaye ni mpya kwenye hii channel. Usisahau kusubscribe. Na wewe ambaye tumeanza wote na bado hujasubscribe, make sure umesubscribe. Jamani, hapa kuna mambo mazuri ya kukuelimisha, ya kuelimishana, ya kufunzana, ili kusudi tujenge mahusiano yetu. Ili kusudi tufurahie maisha ya mahusiano. Kwa leo sina la ziada. Nikukumbushe tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine kinachokuja. Mwambie rafiki yako na rafiki yako amwambie rafiki yake kwamba kipindi cha mapenzi na mahusiano, kila kitu kiko hapa. Bye bye kwa sasa.